Niambie mheshimiwa Raila, wewe unakimbizana na maji ya mto na utaweza kuizuia. Unakimbizana na upepo. Wewe unakimbizana na upepo ukijaribu kumwangusha mheshimiwa Ruto aliyewekwa na Mungu. Mimi nilikaa na nikajua huyu ataenda pale. Nikaita huyu Profesa Munaba. This is the very first person I invited to sit and convey a committee of technical advisory committee. If all started from there. Lakini Raila akae na anyamaze na alitae na aende nyumbani. Mimi nakwambia Raila utakuwa rais wa Kenya nikiwa hapa katika hii matanga. Kama ile majaribio umefanya ili kushinda, sahau kabisa. Naulize hao viongozi wa kanisa wanachakuana hao, kana mwini wanao. Na ilati zinikirisha maneno imeisha. Kwa nini uchakuzi yetu? Unachakuliwa, unakataa, unaenda kotini, unashindwa, unakataa, unarudi tena, unaanza mambo ya barabarani. Unafikiri kweli Ruto, ona Ruto akedwa. Unafikiri atatua uongozi ya kupatia kwambie shika hii? Hapana. Kwanza Ruto akatata unaingana mudhamezo, baura ugulie mtuwa. Atumia, come baby now, mayari. Kwa hivyo Raila, unashutumu wa Marekani. Unasema wao wanapendelea. Hakuna kitu wamependelea. In fact, if justice was to be used properly, Raila, you were supposed to be treated by Trump, like Trump in America. When he tried to overturn the will of the people of the United States, he has been taken to court to be prosecuted. Nyeke karutu luna nguatia nge mwambia rais, wachana na haya masungumzo. Mtu akitaka masungumzo, aende kwa raya impatie kura. Wana msukuma wanafikiri wao ni nini? Raila na wale wenzake. What about Muthama and the others? Tukiwa upande mwingine tusukumane. We'll settle the thing. Wewe rais, mimi nataka niseme nikiwa hapa kama mtu aliyesimama na kupigania serikali yako kutoka mwanzo. Chukua madaraka na uongoze nchi na wacha kuhangaishwa na mtu ambaye alishindwa na kura.